kutokana na kuumbwa alivyokumbwa. Tunaambiwa katika Isaya kuna vitu aliponyoka navyo akashuka navyo, na leo anavitumia kunionea kanisa. Na kwa akili hiyo ujue hata baada ya anguko mwanadamu hakuachwa bure. Kuna uungu ndani ya mwanadamu usio wa kawaida. Kuna kitu now took place. Wewe uliokoka, wewe ni mtaji mzito kwenye soko. I'm telling you. Hey, jamaa anaweza kutumia mwili wako kujitajirisha kupita kawaida. Maandiko yanasema wanasimama kwa uganga, kwa uchawi, wanajitaabisha ili wapate faida. Na hii faida wanaipata wapi? Wakikamata nafsi za watu, wakiwa watu, wakimaliza vijana, wakimaliza huyo mama, kisha wanachukua damu yake, mnazika. Mnadhani mnazika mtu, tayari wamekwisha chukua faida yao, wamekwisha kwenda nayo. Kotalabayanda. Awe uliza, nebu nikuuliza kitu. Mtu aliyekufa anayezikwa anakuanga na damu. Niambie hiyo damu inaendanga wapi? Sayansi itakwambia. Na manesi hapa na madaktari hapa atakwambia, okay, wewe niambie hiyo damu inaendanga wapi? Daktari yuko hapa anaanza kuniambia hiyo damu inaendanga wapi. Wewe hujasikia Yesu anaondoka alafu anasema, sikiliza, mwana wa Mungu anasema na anasema tunashiriki leo mwili wa Yesu. Anasema mwili huu na damu imetolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Na anaondoka. Ina maana damu yake hakwenda nayo, aliacha. Na leo tunashiriki damu yake. Yaani umekufa na wamechukua damu yako, wangali wanaitumia kupata faida. Si tunatumia damu ya Yesu kujifaidisha. Unataka uponyaji, unataka ukombozi, nenda kwa damu ya Yesu. Hamjanisikia bado? Nafikiria naongea na watu ambao hawako kwenye frequency. Naomba Roho Mtakatifu awasaidie kuelewa vitu ambavyo nafunua kwenu leo. Yesu anasema aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu, nami nakaa ndani yake. Then ameondoka. Then bado leo tunaitumia damu ya Yesu. Wewe huwezi kujua kwamba mtu ana uwezo wa kumaliza maisha yako, ukazikwa msoga, ukazikwa, lakini bado damu yako inamjengea makorofa kari yako. Zakatala yanda rakasko pradaba. Hivi uliumbwa kuwa mtu wa kimataifa, na wakasimama kwa uganga wao na kwa wingi wa uchawi wao wakajitabisha. Watu wengi wako kanisani lakini hawajitabishi na kumtafuta Mungu kwao, lakini wale jamaa wanajitabisha. Nyinyi mnastarehe tu, kama inawezekana kwenda kanisani niende, kama haiwezekani nisiende. Wale wanajitabisha kwa uganga wao na uchawi wao. Na wanafanya nini? Anasema labda utapata faida, labda utaweza kushinda. Wanachotafuta kushinda ni kwamba wa hijack huyu kijana ambaye alikusudiwa kuwa mwanabiashara wa kimataifa. Huyu alikusudiwa jina lake kwenda dunia nzima na afanye biashara kubwa, ana maono makubwa, lakini sasa tuna hijack na tunabaki na damu yake. Afya aende upande wa pili, na kila alichokusudiwa kukifanya hapa duniani lazima tukitumie proper. Then wanachukua, wanaanza kujipatia faida
Kuna watu wengi walikufa, lakini bado wanafaidisha dunia hii kwa sababu ya investment ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani yao. Then adui kwa uganga na uchawi akakamata vile vitu, bado wanajenga manyumba na damu zao, wanajifaidisha na elimu yao. Walipaswa kusoma mpaka Harvard University. Huyo ana nyota nzito ya kusoma mpaka Harvard University, hajategemewa na Afrika nzima, lakini kwa sababu alikuwa dhaifu, hakuwa na nguvu, wakamhijack kwa uganga, na leo wanatumia ile akili kuendesha dunia, kujipatia faida. Naambia mtu wa Mungu, nothing is valuable like man. Nafikiri nawaambia vitu vingine jioni ya leo. Ndio sababu Mungu hataki kucheza na ulinzi wako. Ulinzi wako. Ulinzi wako. Sikiliza, angalia mstari wa 13. Holy Spirit. Shetani hakutaka msikie haya, na anajuta. Amesema, umechoka kwa wingi wa mashauri yako. Basi wasimame hao wajuao falaki. Wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo. So wanajua mambo yatakayotokea mwezi ujao. Wameprophesy, wameangalia nyota, then wakajua huyo mtu. Angalia, waliangalia tu nyota wakajua kuna mfalme amezaliwa. Kaanza safari kwenda kumwangalia, na wanaongozwa tu na nyota. Kajua kuna huyu mtu aliyezaliwa sio wa kawaida. Alafu ile nyota, na walipoingia kwa nani? Walipoingia kwa Herode, ni Herode, ili kumuuliza habari ya mtoto. Then ile nyota ikapotea. Mungu akasema no, ikapotea. Herode akamwambia, sasa naomba muende mkaitafute, mkiipata na mjue yule mtoto yuko wapi, then mje mnipe habari. Walipotoka wanaanza kuitafuta tena, ikaonekana. Then malaika akaja kuwaonya, msiende mwambie taarifa. Then nyota ikaja ikasimama penye mtoto yupo. Star. Akasema ndio huyu. Kama identify huyu mtoto atang'aa kama nyota. Kila mtu mwana wa Ibrahimu anapozaliwa, uzao wa Ibrahimu wote ni nyota. Maana Mungu alivyomuonyesha Ibrahimu, aliwaonyesha wazao wake wote kama nyota. So we ni nyota ambayo umebeba utukufu, umebeba glory. Ulinzi wako ni kitu cha kutokujadiliana. Hakuna kitu kibaya kama mtu kufa kabla ya wakati wake. Amefaidisha watu. Hautimiza zile miaka ambazo Biblia imesema. Na kuambia umefaidisha watu fulani. Yaani utajiri wa dunia hii utafaidisha tu dunia. Ndio maana lazima kujilinda kinyume na kila uharibifu. Chochote kinachotishia uzima wako, chochote ambacho kinaweza kutishia uzima wako, sio kitu cha kufanyia mzaa nacho, lest adui aweze kutake advantage kwa sababu ya kutokujua.